Yes, hawa ni wana Tariba Entertainment. Hapa ni kwenye ofisi sasa. Leo ni Sunday, onge tiyeri kabisa. Yes, Kimi Live kabisa and YouTube. Kimi Live kora and Facebook. Age Kimi Live kora and kila mahali. Uyo hapa ni Boynet. Kipara Boynet. Wilbert. Hey. Ilani matiazi mwendo tobiki. Hapa tuko na kina Kimboy. Kimboy hapa hivi. Tuko na hapa ni kwenye ofisi ya Tariba Entertainment manenos. Yani leo tuko kuokoka tu. Sunday manenos pia. Sali tukue maji. Maji ya uhai ya. Sawa sawa. Please subscribe to our YouTube channel. Sai, alafu follow us on Facebook, Instagram, Twitter na kila mahali. Tunawapenda sana watu wetu.